wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi, kuwa kiongozi wa kumnacha viongozi madogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka uongee kitu. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya vitina hii ndio tunaona hapa, sijui sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anazarudia William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kutoka kwa ukabila jioni wa Ruto wa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema atataka kwa kipi kwa Kenya. Na akifika hapa nyumbani Kenya wanao. Ulikuwa kidogo. Sijui ingirano. Sasa tatana vina hapa. Au kitu mlaye mbele kile yote. Ilikuwa kidogo. Eh ni. Angalia mama mingi hapa. Kwa tele hiyo sio kwa hapo leo. Na wewe hivi sio kuni. Kwa kama. Kwa tele hiyo sio kwa hapo mtarara ile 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 ni kwa ni. Kumbe ndio ni kitu kile kile ni mwa wale mtaji. Na wewe hivi sio kwa hiyo mama. Ile ina skill kia kila kile ile na no no kwa ni. Kwa mwingo. Tutafanya kazi. Hii miaka nane imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hiyo kwa tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule kabisa. Leo nimekuwa na rande sehemu ya saba kabisa. Nimetumana. Si ati siko na kazi kabisa. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni rande kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So mzifikiri ati mimi ni idol na kabisa nimetoshana bado. Tatizo tumejenga kanisa hili bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Rabletim. Wale ndio ya Rabletim huyo man huyo yeye yeye ni Rabletim ndio huyo. Lakini kimeza na ndio ya rafiki yeye rafiki yeye zangu na gani na vile na kizunguko ndio ile yeye ungeweza tu. So wapi ya somo guri? Ungeweza. Mimi tu ni mungu ndio ndio. Huyo mbona ni chelewa ni. Lakini ngalizo shekwa tukula na shekwa kwa mimi. Kuti kurenane na kwa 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 ingurene uwewa ingurene kwa so kine ingurene umodi kwa huya takataka. So ungiri nke ungiri kwa yata awa ingetebi yegu biti hiji maasa maana yaka jana katoa tunu mbetu na soma kajana atangasen atangasen kwa sabit kutana asitara mjima jana nagele asingi tu ya kala jangiri kwa lana kwa jangiri kwa jangiri kwa chenili koriye nyonusu kwa jangiri. Ini bijak zahir orang Muslim kau hidup cepat korang kan jadi ni. Amu tu orang dah anggap bijak tu lewat account. Ini untuk ni ni proses ni kau di finance kau tu boleh jadi beri mana ni. Kita ayat yang lain cepat tu ayat jadi bukan jadi orang bayar sini. Awak itu tak kasih tak jadi. Kau tu korang beri cok. Kau tu jaga ni ni nak amu di tim tu lagi. Ia mana no ayat sekarang. Kita kau kau mana tu? Tunggu tak tim. Kita tu boleh jaga tu sendiri. Ayat yang kamu cerai, apa yang kamu ni? Ayat yang kamu cerai, kamu kira yang mana tu? Kamu tini, orang tu mana kamu bayar si? Kau ikut sini, mai ikut sini. Maya kau ikut sini, mana kamu bayar kau kui? Maya kau, tapi dia cipta aje. Tapi dia ni, kopi kopi juga, cuma cuma kau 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 bela, macam semua. Kau dia mati kan kamu kau bela. Tafadhali, tu sihkani. Kau kau support dia dalam for now. Kau tu mau 6 months ke dia ni? Kabaris, anak mabaris. Tapi ni kita orang berapa kita sayang kau kuak sehingga si. So mimi nataka niambie ndugu zangu mwache anofa kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mdogo wa Ibanga. Hiyo anofa toa. Waachie chelewa afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCS afanye kazi yao ili kesho hao wanaingia na tuchanjo waseme wewe hukufanya, yule alifanya, yule hakufanya. Kama jumla sasa ni wananchi. Inatosha sasa tuanze kufanya vita siasa. Na watu hawaje hapo wana uhisi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati adio Sudi huyo hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe, wewe unataka ningo maskini? Eh, kama unataka kuwa maskini, si wewe naomba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi kile nimetoka ni mbali, so usijisumbue na mimi, unisamehe kama nimekukosea,
lakini pesa ya kanisa na haraka ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, kama sikuwa mwezi mwezi na mwezi mwezi na wata kasa mwezi ya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi wana atesijue nini. Wewe unakaa hapo, unaenda kunywa chai mbunge, unakaa bunge na fitina hapo. So mumesikia mara mingi wanasema Sudi haendani mbunge, mwa mjaisikia. Ndiyo hinja kwa hapo ulisa parto. Mimi siendani mbunge. Mimi na nangu tafuta kuini kukarabata nijue ni vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai mbunge na fitina hapo nasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usikiangi ila siku ni mabanda niwe nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwa nifuri kutama kutafuta mawe. Wache Ujinga wani, wache Ujinga. Na nita bado itafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto tukiwa wengi, na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, niliona wanatembea viongozi wadogo ile ule huyu rafiki yangu Msongo amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa, kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ishungwa. Niko na pesa ya nani? Niko na pesa ya nani? Aliyekuwa na mambo ya ndugu hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo akimuua siende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani alimwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi wa hizi ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba kilomita. Ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyo huyo msichana akitaka mafuta kwa ndio ndio yeye mafuta na tembea. Sio gonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi na